baada ya siku moja au mbili tunaingia katika siku inayojulikana kwa Waislamu kwa jina an-nisfu min Shaaban, nusu ya Shaaban. Siku hii ndugu zangu Waislamu ni siku ambayo Waislamu wengi kwa jumla wanaitambua, na Waislamu wanafahamu kwamba siku hii imekuja katika baadhi ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukaweko na mgawanyiko wa Waislamu, kundi ambalo linaitakidi ya kwamba siku hii ni siku adhimu na usiku wake ni usiku adhimu, na mna ibada fulani au ibada maalum au ibada mahsusi ambazo zinatakiwa kufanywa katika usiku wa siku ya 15 na katika mchana wake. Na kundi la pili linaamini kwamba siku hii ingawa imekuja katika baadhi ya mafundisho ya mtume wetu na mwalimu wetu na imamu wetu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, lakini pana utata ambao utata wenyewe umewapelekea kundi hili kuitakidi ya kwamba hamna ibada maalum wala hamna kitu chochote mahsus ambacho kinatakiwa kutendwa katika usiku huo au mchana wake. Katika dakika hizi chache ndugu zanguni, naomba muwe na makini ili tupite katika safari hii, tuangalie maneno haya yanatupeleka wapi. Miongoni mwa yale yaliyokuja katika sunna ni kubainisha ya kwamba kuna fadhail, kuna mambo bora, mambo mema ambayo yamekuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotakiwa kufanywa katika usiku au mchana wa siku ya 15 Shaaban, inayojulikana kwa Waislamu an-nisfu min Shaaban. Miongoni mwa fadhail ni kwamba imekuja kuwa usiku wa siku ya 15 inatakiwa uhuishwe usiku ule na Waislamu. Hiyo ni fadhila ya kwanza ambayo imekuja katika baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ile hadithi iliyopita kupitia kwa sahaba Kardus ibn Amr radhiyallahu anhu, kwa kauli ya kwamba yeye alikuwa ni sahaba, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man ahya laylatan nisfi min Shaaban lam yamut qalbuhu yawma tamutu alqulub, yule atakayeuhuisha usiku wa siku ya 15 ya mwezi wa Shaabani moyo wake hautakufa siku kutakapokufa mioyo. Lakini tatizo ni kwamba hadithi hii kwa kauli na itifaki ya wanazuoni wakaguzi wa hadithi wamesema kwa kauli moja kwamba hadithi hii la yasihhu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kama alivyonena mwanachuoni Ibnul Jauzi katika kitabu chake Al-Ilalu Al-Mutanahiya. Naye mwanachuoni Al-Imamu Al-Mundhiri baada ya kuitaja hadithi hii katika At-Targhib wat-Tarhib akasema la yahtamilu au la yatatarraqu ilayhi ihtimalu at-tashih aw at-tahsin, hadithi hii haielekei kuwa ni hasani wala kuwa ni hadithi sahihi. Maana yake ni kwamba hadithi hii moja kwa moja ni dhaifu. Fadhila nyingine iliyokuja katika nisfu ya Shaaban ni kule kuitakidi ya kwamba siku ya Shaabani usiku wake watu wanatakiwa kusimama kuswali na mchana wake watu wanatakiwa kufunga. Haya yamekuja katika hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Ibn Majah na iliyopokewa na Imamu Ahmad ibn Hanbali fil Musnad na wengineo, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala
اذا كان ليله النصف من شعبان inapokuwa usiku ya nusu ya Shaaban, yanzilu Allah ta'ala lighurubi shamsi ila samai dunya. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mtukufu aliyetukuka, hushuka wakati wa magharibi, hushuka chini mpaka akafika katika mbingu ya kwanza inayofunika dunia. Akishakuwa hapo, Allah azza wa jalla hulingania waja wake kwa kusema, ala mustaghfirun fa aghfir lah, je pana ambaye anayeomba msamaha ni msamehe. Ala mustarziqun fa arzuqa, je yuko anayeomba riziki nimpe. Ala mubtala fa uafia, je yuko aliye mgonjwa, aliye na matatizo, aliye na balaa, aliye na mitihani, nimondolee mitihani yake. Ala kadha ala kadha, je yuko anayeomba hili au anayeomba lile. Ila an yatlu alfajr au ila tului alfajr, mpaka alfajiri ichomoze au alfajiri iingie. Nayo hadithi hii, ndugu zanguni Waislam, wanazuoni wakaguzi wa ilmu ya hadithi kama Ibn Rajab Alhambali rahmatullahi ta'ala alayhi, katika kitabu chake Lataiful Maarif akabainisha wazi wazi na kinaga ubaga kwamba hadithi hii la yasihu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba ni dhaifu. Kadhalika mwanachuoni Alhafidh Aliraqi katika kitabu chake Ikhraju au Takhriju Ihya'i Ulumuddin ya Imam Al-Ghazali, kadhalika akaeleza kwamba hadithi hii la yasihu an nabiy sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa fadhila kadhalik zilizokuja fi lailati au fi yawmi nisfi min Shaaban ni fadhila ya kusamehewa waislamu madhambi yao. Hayo yamekuja au yamepokewa kupitia kwa mtume sallallahu alayhi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, kupitia kwa sahaba Muadh ibn Jabal, na kadhalika sahaba Abu Musa al-Ash'ari, na kadhalika Abu Huraira, na kadhalika Abu Bakr radiyallahu anhum jami'an, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inapokuwa siku ya an-nisf min Shaaban, yaghfiru Allahu li jami'i khalqi, Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehe waja wake wote, illa limushrikin, isipokuwa kat miongoni mwa waja wake ambao atakuwa ni mushrik au mushahin au yule aliye na shahna, yule aliye na matatizo ya kibinafsi, yule ambaye moyo wake na moyo wa muislamu mwenziwe umegongana. Ayuha al-ikhwa, baada ya jawla hii ambayo tumepita kwa haraka haraka katika masail na fadhaili zilizokuja katika nisfu ya Shaaban, usiku wake na mchana wake na mengineyo ambayo hatukuyataja kwa sababu ya wakati, kama kule kuitakidi ya kwamba siku hiyo au usiku huo ni usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake huteremsha riziki na ndani yake ufanya mambo mengine makubwa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha iliyopokewa na Imam Al-Bazzar na wengineo ambao wanazuoni wa ilmu ya hadith bitifaqi, akiwemo Al-Baihaqi naye kadhalika ambaye aliipokea hadithi hiyo katika kitabu Da'awati al-Kabir, naye akasema pia hadithi hiyo ndani yake kuna majahil, wale wasiojulikana katika isnadi, inayopelekea kwamba isnadi hiyo kuwa ni dhaifu, ingawa mwenyewe amesema kwamba kuna uwezekano wa tasihihu al-isnad bi jam'i turuq. Kwa mukhtasari, khulasa ambayo tunamalizia nayo khutba ya leo ikhwan, ni kwamba kama hivi mlivyosikia hadithi zilizopokewa kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na nisfu ya Shaaban, usiku wake au mchana wake, ni hadithi ambazo zimekuja kwa sura mbili. Sura ya kwanza hadithi ambazo ittafaqat kalimatul muhaddithina ala tad'ifiha, hadithi ambazo neno la wanazuoni wa hadithi limesimama kwa itifaki ya kwamba hazisihi.
kama zile fadhila ya kugawanywa kwa riziki, kama fadhila ya kusimama usiku wake na kufunga mchana wake na kuhuisha usiku wake, hadhi bitifaq la tasihhu asaniduha. Sura ya pili ni hadithi ambazo ndani yake wanazuoni wamekhtalifiana kutokana na vipimo vya kielimu vinavyojulikana katika hadithi, kwa sababu miongoni mwa vipimo vya hadithi, wale wanaofahamu ilmu ya hadithi, wakati mwingine huenda akatokea mpokezi rawi wa hadithi ambaye rawi huyo wanazuoni wakakhtalifiana kuhusu kuweko kwake katika isnadi ya hadithi. Je, akiweko hadithi inaanguka ama inasimama? Sasa baadhi yao wale wanaosema kwamba hadithi inasimama, hasa ukizingatia kwamba hadithi hiyo imekuja katika riwaya zingine nyingi, kwa hivyo ukichukua zile riwaya nyingi ukizijumlisha pamoja, hadithi inasimama, inakuwa hasan, na hiyo inakuwa hasanun bishawahidihi au bijamii turuqihi, wanasema hadithi hiyo ni hasani au sahihun lighairi. Huo ni msimamo wa kwanza. Na msimamo mwingine ni kwamba yule mpokezi akiweko hadithi hiyo inaanguka namna itakavyokuwa hali, kwa hivyo hadithi inabaki pale pale kwamba ni dhaifu, na huo ni msimamo wa pili. Na msimamo huu wa kwanza na wa pili unahusu hadithi hii tuliyoizungumza ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi ya Muadh ibn Jabal, hadithi ya au hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari au hadithi ya Abu Huraira, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala huwa samehe waja wake katika siku ya nusfu ya Shaaban, isipokuwa yule mushrikina au yule aliye na utesi na ndugu ya Muislamu. Itakavyokuwa hali, iwe hadithi ni hasan au iwe hadithi imeanguka, dhaifun la yasluhu lilihtijaj, haiwezi kuwa imesimama kwa kutoa hoja. Namna itakavyokuwa hali, jambo ambalo Waislamu ni lazima tulifahamu, ni muhimu tulielewe, iwe hadithi hii imesihi au hajasihi, ni kwamba kwa ittifaq na ijma'i ya wanazuoni wote duniani ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe na sahaba zake hakuna hata moja iliyopokelewa katika mafundisho kwamba walitekeleza ibada katika usiku au mchana wa nisfa Shaaban. Hilo ndilo ambalo tunatakiwa tutoke nalo katika khutba ya leo ya Ijumaa ya leo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ingawa amezungumza katika hadithi iliyo na ikhtilaf kuhusu siha, kuhusu fadhila yake, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa samehe waja isipokuwa mushrikina au mushahid, maa hadha al-ikhtilaf hatujaambiwa katika hadithi yote iliyo sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ametekeleza ibada fulani katika siku hiyo au siku yake. Hili suala au tamko hili ni tamko zito sana, ndugu zangu wa Islam. Kwa nini? Kwa sababu Mtume wetu salawatu rabbi wa salamu alayhi ndiye kielelezo chetu. Tunapoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, yeye mwenyewe Mtume alayhi salatu wa salam ametuambia wa khairal hadyi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na uongofu ulio bora, uongofu ulio sawa, ulio imara ni uongofu wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye aliyetamka kwa mdomo wake katika hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha kwa kusema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, anayetekeleza amali isiyosimama juu ya amri yetu na mafundisho yetu, amali hiyo huregeshwa. Awe yule aliyefanya amali hiyo awe atakayekuwa. Akatuambia kielelezo chetu ni alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha binawajidh. Sasa yupi katika makhalifa, yupi katika masahaba aliyetufundisha haya kwamba kuna swala
inayoswaliwa usiku, kuna kufunga nisfu min Shaaban, jawabu utapewa ni kwamba hamna, bi ijmaa. Hakuna aliye na ujasiri wa kusema kwamba iko, hakuna aliye na ujasiri. Iliyobaki ni pengine yule mtetezi wa maneno haya ni kusimama kwa kusema kwamba haya mambo yalifanywa na baadhi ya tabiina. Sasa swali ni kwamba tabiina ndio kielelezo cha Uislamu, hasa tukizingatia ya kwamba tabiina hao wawe ni wawili au wawe ni watatu, wanajulikana, wametajwa na Ibn Rajabi katika Lataiful Maarif, wale waliozusha ibada katika siku ya nisfu ya Shaaban. Hao tabiina ukiongezea ya kwamba walitokea tabiina wakati wao wengi ambao waliposikia kwamba wamefanya haya wakayapinga, wakasema la, mambo haya hamna, hatujasomeshwa hivi na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana wao ndio walimu wetu na mwalimu wetu ni bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunawaombea wale wagonjwa, Allah azza wa jalla awape afya na awape shifa, na wale waliofariki miongoni mwetu Allah subhanahu wa ta'ala warahimu, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe ushindi na atupe nusra kuitetea dini yake na tusimame na dini yake imara, atupe mapenzi na atupe umoja, tuweze kuifunga mwezi wa Ramadhani insha Allah ta'ala bi sihhatin wa afia, tukiwa ni waislamu umma moja na tukiwa ni waislamu wenye kupendana. Wa hadha walillahi walhamdulillahi rabbil alamin.